Quindi hanno reso più angosa tutti a tutti. Passava, va bene, va bene. Cava pile al qua, la tarajia è più. We do our ceremonies here, some of the most cultural activities are done here to preserve the heritage of the local people. As you saw, the old man has a big family, and normally in big families, if the father of the home is not strong, they could not be as united as you could see. Najua wasee wa zamani wanaoa kulingana na uwezo wao, na katika mila yetu ya Elchamus wanaheshimika kulingana na ile wanawake mtu ameoa. Katika familia hii kuna mzee ambaye ameoa wanawake nane, na wakati tulikuja kwa huyu mzee leo, huyu mzee ameoa wanawake tano, na hao wanawake tano wameanza kujaza karibu community mzima, kwa sababu karibu kila clan imechukua watoto yake kuoa, na watoto yake wameoa kutoka clan zingine. Kwa hivyo ukiona hao watoto wamekuwa wengi, wameattach kila familia.